as I do get dressed. See, I nataka mi address. Yeah. Ibile nikidungia kama rasta mtadhani mimi ni gangster. Na sitaki kuwa star. Sitaki kuwa star juu ya kuwa spita. Nataka kuwa star ndio naonyeshe ta. Usije mkaniita Blackrose the poet. Mkaniona as black as star. Naweza kuwa white rose. Lakini walishanichafua kwa mta. Napiga puff puff, nikupige pass pass. Napiga puff puff, nikupige pass pass. Napiga puff puff. So Lord, set inaleta kumpe, lakini saizi imeshika na feel niko the most high. Na ni vitu simple simple zimefanya nikawasha. Na just kaisha hata kupata msaada. Lakini nilishindwa ku open up. Sasa before ni shut down. Na jua niko Moshi lakini mimi uchora mistari fire. Sasa ni kuwe roho before zishuke ni retire. Nimelive only pleasures nikakusahau. Juu nimetry ku live up to their standards lakini bado wananidharau. Nimecovet. Juu nilitamani boy fulani nikamwibia kwa manzi fulani. Kumbe dunia ni nani? Ya mwaka kiza mbao saa sikuizi ya mbao kwa kila duka. Siapo ndo nilijua wendo the only true lover. Juu. Wendo the only one mwenye. Ezi leta pupa hata nikimtupa. Na hata iwe 4 years aje. Bado taniona kama super. So Lord, nilijita nyeusi maua. Sijui kaa bado nitakuvutia. Napiga puff puff, nikupige pass pass. Napiga puff puff, pass pass. So Lord, sitaki kufika mbinguni kama na mendi. Sitaki kufika mbinguni kama na mendi. Juu shetani anaweza nitokea kama Moses nidhani ni the burning bush. Sitaki kufika mbinguni kama na mendi. Juu shetani anaweza nitokea kama Elijah nidhani ni the chariot of fire. So acha nifike mbinguni nikisikiza doba nikiwa sober. Jesus the only thing who nipa peace for heart. Asante.